Hello babe. Eh hata nimefika. Uko side gani? Oh hata nimekuona. Swim ku swim ku swim. Ah mambo. Si tu ingia tusimu. Hata sisi ni marafiki wake. Oni mabeshto wangu, nime come now to have fun. Hey! Have fun. Na tujalipo ingia pita pali wakanzo. Sini mimi na wewe ama kunaenda aji. Sini sisi, kwani siyezi leta marafiki zangu. Wati bidis, wati bidis, wati bidis. Zani analipo. Na sisi, sinuwa utalipa. Kwa mbaka drinks na chakula. Nuhu unalipo. Oh, kuna drinks. Yeah. Kwa hivi. Nimimi na yeye nilikusiezi leta marafiki zangu hata wao wananipelekanga na chaliao na treat. Na pia sisi tuko na tumbo. Manze chaliki ndani yangu changa na struggle. Na nilikuwa naambia vile na struggle na yeye hananga pesa hananga nyebuko za tuapo sana. Na venye unakaa wazo wa 1940s bro takurusha huko na una tuapo za sibo. Sima inakam, sisha choma already. Eh, iko sawa. Toa, good. Ama iko wapa kwa hii kabida yako.